mwambie niko sawa. Niko sawa. Angalia mtu mwambie niko sawa. Niko sawa. Hallelujah. Ndio Yesu anakufanya mzuri. Naomba tungeti, naomba tungeti, naomba tungeti. Acha wafue, lakini sisi tufuliwe na Mungu hapa ndani kabisa. Jeremiah anasema kana kwamba na ni heri siku moja katika nyumba ya Mungu kuliko siku 1000 ama siku nyingi mahala pengine pale. Unaweza kaa siku nyingi katika dhambi, unaweza kaa siku nyingi katika masengenyo, unaweza kaa siku nyingi katika vikao ambavyo havistahili Mungu, lakini siku moja utakao kanyaga katika madhabahu ya Mungu, akasahau vyote, akafungua ukurasa mpya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mimi nina imani kana kwamba siku ya leo ni siku yangu ya baraka. Wakati nabii wa Mungu atasimama katika madhabahu, maisha yangu yataimarika. Something new is going to happen to my life. And that is what I believe. Nimekuwa nikiuliza Mungu, what is not happening? Ni nini yakiendelea katika anga yangu? Maana nasikia kuna vitu vinanitatiza tatiza. Nasikia bado nipo chini na nataka kuna level nataka niwe. Lakini bado nasikia I'm struggling. Praise the Lord. Mungu akaniambia leo usivunjike moyo. Don't give up. Akaniambia usikate tamaa. This is the right time for God to do. Huu ndio wakati mwafaka wa Mungu kutenda. Na yeye huwa hachelewi. Anasema na baraka zangu hazina majuto. Nikikubariki nikutabasamu, kutabasamu, tabasamu. Umelia miaka mingi lakini kadogo nitakapokutenda, nitakufanya utabasamu na usahau yote ambayo ni ya shida. Bwana asifiwe. Nataka niite programu.